Nimesema hivi, sitaki mtu yeyote upande wa mume mje kwenye harusi ya mwanangu. Naomba mnielewe jamani, mbona hamtaki kunielewa? Naomba unisikilize. Tena wewe mshenzi tu, kila siku unagombana na wewe. Sasa naomba unisikilize. Na naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Sitaki mtu yeyote yule upande wa mwanamume waje kwenye harusi ya mwanangu. Hii harusi naifanya mimi na familia yangu. Ndio nimeshasema nyewe mshenzi, sitaki mje. Ndio nimeshasema mnielewe, sitaki maneno mengi zaidi. Hii harusi ya mwanangu naitengeneza mimi na familia yangu. Washenzi nyie. Vipi mama, mbona kelele hivi? Nimeshawaambia ndugu zako sitaki waje kwenye harusi hii. Sawa? Sitaki kabisa upande wako kokoe wakanyage huko ndani. Hii harusi naifanya mimi na familia yangu. Sawa? Lakini mama, mimi ndo mhusika mwenyewe. Na hii shughuli ya kwangu mimi. Kwa hiyo kama mtu mjaji mama ungemwacha angekuja tu. Sasa kama unataka kunijua mimi ni nani, naomba ukanyage kwenye hii nyumba. Nimeshawaambia sitaki, sitaki. Sawa? Sawa mama, lakini mimi niko na ombi moja ambalo ninakuomba. Kwa siku mbili hizi tatu naomba kidogo ujikontrol tabia yako kwa sababu ya hao wageni wangu. Kwa kitu chochote kinaweza katokea Afrika wa aibu upande wangu mimi, nakuomba mama tafadhali. Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi. Si ndio? Hivi mimi nimekuzaa wewe au wewe umenizaa mimi? Unanifundisha sasa tabia, si ndio? Usiniingilie kwenye mambo yangu. Naomba unielewe, sitaki uniingilie kwenye mambo yangu. Hii shughuli ni ya kwangu, nimekwambia nafanya mimi na familia yangu, sawa? Nisikilize mimi ninachotaka kukifanya. Mimi wewe ni mama yako, sawa? Sikosei. Kwa sababu nalo nasema. Sikiza Toby, unajua mimi haya yote nafanya ni kwa ajili yako, sawa?
Kwa hiyo naomba uniache nifanye kile kitu ambacho mimi moyo wangu unapenda kufanya kwa ajili yako, sawa? Eh, sasa tusichanganyane. Karibisha wageni kama kawaida, wewe niache mimi niweke mambo yangu vizuri. Na mambo chungu mzima nataka kuyafanya kwa ajili yako. Sawa? Bana kadri muda mzidi kwenda na watoto wazuri wanazidi kuongezeka. Ah, jamaa wewe uko serious. Wewe kila mtu anayekuja hapa anakuja na anakuja na bwana wake. Sasa ukitaka kuchukua mke wa mtu wewe kuwa makini bana, angalia mambo yako. Dadi hapa sio mtu kaja na mtu. Hapa swaga tu. Kizifeel sana. Oya, sikilizeni washikaji. Hem tufanyeni kilicho tuleta hapa. Mimi hapa ni pombe tu. Mwanzo mwisho alafu habari za madem staki. Vipi? Wewe mtu mdogo. Oya, anakuja, anakuja. Hivi nyie, kinachowachekesha kitu gani? Masharobalo wakubwa nyie. Wewe vipi? Siufuati kilichokuleta? Unajibu nini? Kwa taarifa yenu nyie wote hapa hamna anayenipata kwa umri. Afu sijimi wewe. Hujui mimi ni shangazi yako? Kuliza ujimi shangazi yako? Shikamo shangazi. Kama mkia bibi yako huko, mwangalie. Yani wewe nimekuona mdogo mdogo makabasi badala kutoka puani. Saizi umekuwa shalabalo, unajifanya ujui watu. Fanya haraka kanichukulie mizigo yangu kwenye bajaji. Simama! Shoga, mi naona tufanye amno muhimu kununua madili ya sale. Au unaonaje? Mimi kwanza kwa muda wenyewe nao kwenda kuzunguka madukani bwana. Shughuli yenyewe mimi naifanya mwenyewe peke yangu. Nimeshawasimamisha watu kibao wasije. Nafanya mwenyewe. Kwa hiyo si muda kutoka hapa kwenda kutafuta sale za Kiswahili siwezi. Mimi mambo yangu naenda kizungu. Sio ndio? Nakujia. Ah. Mama, ama begi yote unaenda nayo wapi wewe? Sina kuja harusini. Ndio hapo kuna harusi au? Sasa kwa hiyo kama ndio kuna harusi ndio unakuja na mabegi yote, ina maana umehamia hapa ndani, si ndio? Ndio nimekuja harusini. Mimi nimeona kwa sababu tumeitwa hapa. Unajua kijijini kule kuja hapa kirahisi rahisi haiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu nimeitwa harusi, basi nibebe na nguo zangu nije kukaa angalau miezi miwili mitatu. Nikisha nani kidogo narudi. Hey, wewe usinitanie wewe. Yaani harusi ya siku mbili umebeba mabegi ya kuja kukaa nayo miezi zaidi ya mingapi sijui. Wewe alokuambia mjini kuna starehe namna hiyo nani? Hii harusi ikishaisha bibi unarudi kwenu kwa taarifa yako. Upo hapo? Shoga. Wenzako wote wanapoolewa huwa wanataka kukaa katika nyumba zao peke yao. Sana kushangaa shoga wangu unataka kuhamia kabisa hapa. Mimi mwenyewe huyo ni yule mzee Atobi hapa, ninamwachia huu mji mimi naondoka. Sasa wewe inakuwaje unapotaka kuja ujiingize katikati? Hayakuhusu bibi, eh? Haya maisha ya watu kwa taarifa yako. Wewe hayakuhusu. Unatakiwa ukatafutia kwako kama kijijini una chamba. Sema nikakunulia chamba ukalime. Hapa mjini wewe hapakufai. Kwanza utakaje hapa mjini wewe? Hivyo wewe wakukaa hapa mjini kwa unavyojitazama? Kwa nini unaondoka? Eh, mimi naondoka. Mimi nikae hapa nifanye nini? Hii nyumba ni mwachia mtoto wangu na mkewe ndio akae hapa. Upo? Basi tuondoka wote. Uondoke tu na nani? Wewe unajua mimi nitakwenda naenda kuishi maisha gani? Nyinyi ndio mnakujaga mjini mnavamia alafu mnaenda kufanyishwa kazi zisizokuwa za halali. Wewe utaenda kuuzwa wewe usipoangalia mjini hapa. Watu wanawataka watu kama yeye tena wewe hiyo staili yako hiyo. Wewe utachoka kwenye destabini wewe hata mwezi mmoja hujaonekana barabarani. Sikiza nikwambie shoga, ni maajabu ya mzee Rajabu shoga. Wewe umetoka huko kijiji umekuja kwenye harusi umekuja kuishi hapa.
Shoga hapa ni mjini Watu wanakuja kwa nani kwa mkataba maalumu au kwa mwaliko. Wewe unakuja kurupu kurupu na mabegi tu unakuja mjini hapa. Hapa ni mjini. Umenielewa? Haya mambo ni shamba sio hapa. Afu watu wengine sio wakoje. Kwani mbona nyenye mmekuja hapa mjini? Mimi nalifukuza kwani ndio yenye nyumba. Mimi sijui mimi nimeshafika hapa. Nisondoki. Afu mtajambaa tu. Yaani naona mimi nikaa mjini nitafaidi. Hamna nitarefuka. Ndio nishafika sondoki. Afu ushalo bado sijui kwani. Wewe! Ah, aje nimelea mabegi. Mwakuja sanga? Nimekuja muda mrefu. Yaani muda mrefu kishenzi. Kwa nini jeniamsha? Kishenzi. Sasa ningekumsha vipi na umelala? Nijua atakusumbua bana. Ungeniamsha mwenzangu inahusu. Unisumbua hapa na kati unajua mimi napenda umbea kama nini. Kwanza unajivia huko. Bwana, mshuka zangu mimi jana nimejikamatia danga langu nimelipula hapa sasa mwepesi. Yaani tubadiliki. Nibadilikie nini bwana maisha yenyewe hapa? Yaani jani tuwezi kwa mimi. Hapa nilipo na umeme nikapa na karibia kutapika. Nipe shuga. Sasa hivi hapa sasa sikope. Umeanza kwa sababu unajua napenda umbea basi unaniwekeza. Kukana unajua siwezi. Kukwambia atakwambia kisu sasa hivi. Atakwambia tusubiri. Akasija hata pa kuanzia. Yaani sijui mambo leo. Ndio kitu mimi kinachoniumiza kichwa kuhusiana na hii mipangilio. Yaani utaratibu wote unafanya kichwa changu sio? Lakini wewe upaswi kuwa na taabu kwa sababu ndugu zako sisi tupo. Akiwezi kuharibika kitu. Sio umeelewa? Jomba. Vipi mbona unalia? Mshuka makubwa sana. Tumekuja salama mpaka Ubungo. Salama salimini. Tumeshuka sasa. Tumetua mabegi. Tumeweka hapo nyuma. Mwenzangu anajua angalia kumbe akangaa basi. Sasa mimi namwangalia wapi huyu? Ngoka hivi. Ah, mna begi. Basi nimsikia, basi haina haja ya kulia. Mimi hilo swala ndalishughulikia nitakusha. Yaani kaka, mimi nilipofika pale nikakuta watu wamejaa. Sasa nashangaa watu kuna nini? Nikasunguka hivi nikasunguka ile basi mpaka konda akawa ananiuliza, "Wewe unasunguka nini huko?" Ikabidi nirudi sasa nikarudi kwa mjomba. Sasa uchungu ndio nao mimi. Kaka lebe gile mnaele suti alinunulia babako ile. Yaani kimisa mwaka huu kimalizika ina miaka hii 10 baba ilipotoka. Sikia basi mjomba. Hem twende kwanza ukapumzike. Hilo swala mimi ndalishirikia na litakwisha. Lakini nani yani mimi hadi zile kukujua zile ndo zimeniuma zile kwa sababu hii sikukuu hii sasa tutakula nini nani kaka? Basi usijali. Thank you.
Alo. Naomba uje chumbani kwangu sasa hivi. Ulichonitia? Nilikuwa nimekumisi tu. Sababu cha ujinga mama. Ndio maana wasipendi kuwa karibu na wewe. Lakini unajua kila sana natamani niwe nakuona. Unajua brother yupo chini hapo. So what? Yuko busy huko na wageni wake after all nyumba ilivyo kubwa hivi mpaka afike hapa ni leo. Hao chama kacho menyana wa. Dominic, umechoka kuniona, si ndio? Sio hivyo Juliet. Oh, unajua kila kitu. Kwani unapenda kunionea lakini? Dominic. Sijua kupokea simu ya mke wangu kwa sababu yeye anataka kuja hapa. Jeff umechelewa. Mimi kanipigia muda mrefu sana nikapokea. Umemwambiaje? Ndio nimemwambia kama tuko hapa kwa sababu mimi sikupata yote wewe kuni brief kama nisipokea au vipi. Umesharibu kila kitu yani. Yaani umeharibu kila kitu yani. Hivi wewe mke wako mtaacha lini kuvurugana? Bwana mimi nimemchoka bwana. Nimemchoka kabisa. Jefu, usiseme hivyo kaka. Ukisema hivyo unanikosesha nguvu na mimi kwa sababu mimi si ndio ninapirika za kuoa hizi kaka. Ng'ombe mshindi nundu yake bwana. Tanzania. Jambo gani nakujua ujue. Yaani harusi na vishawishi. Na vishawishi harusi. Yaani sekome. Nilikuwa natokea huko. Naenda hivi. Kugongana hivi. Yaani mkaka mzuri. Yaani mimi sikuwa natokea. Ni mzuri, unajua mzuri. Nikachanganyikiwa. Akabaki anaangalia sana tu vivyo. Kaja peke yake nimemwambia macho peke yake nije mwanamke.
Peke yake anakuja. Ndio nilikuwa nakimbia kuja kukuambia. Kaja mwenyewe. Kujipodoa hapa ndio vya kujipodoa. Nienda kumfuata mwanamke wake aje asije mimi akija tutapambana. Tushoga. Dafanya na kufresh. Yaani baba. Hapa hapa mwanangu mimi natamani harusi isogezwe mbele tu. Utapata raha sana hapa. Tunakula AC tu yani. Raha tu. Na mimi bora isojali kwa mjomba naomba na mimi mwenzio be. Alafu wewe mshamba sana. Sasa naomba kitu gani? Ndio maana nimekuchukua kule kijijini kuleta hapa. Wasikia? Uje uoshe macho. Wewe ungezoea sana kijijini. Nashukuru sana mjomba kwa sababu kule kijijini kwa kweli ditosi nilichoka. Sasa nakwambia kitu kimoja sasa. Naomba unisubiri hapa hapa nakuja. Naja sasa hivi. Sasa mjomba utaniacheje ulijumba lote ili mimi sijazoea twende wote tu mwenye niujue mji. Nataka niujue mji na mimi. Tafuta siku moja mimi nikutembeze mji mzima. Nikutembeze mji mzima huu. Uangalie mazingira alivyokusudia upate nini cha kuongea kijijini. Asila kweli mjomba. Sasa ipo nene sasa hapo ndio ndikasa kigeneni nilipokuwa natafuta mimi ndio nasema hapo sasa. Ndio hivyo. Yaani ukifanya hivyo mjomba umeua. Nitashukuru sana kwa kweli mjomba. Mungu yuma medeogi sema. Asante. Mimi habari za kufuata watu bana. Nyuma kama mkia mispendi. Asiye bana. Unaniboa wewe. Mjomba nabidi nisowee tu bwana. Kwa nini usimekuja wote nisowee tu bwana? Wote kuja wote lazima nifuatifuate nyuma kama bata ni. Kwa hiyo ndio kama tukwanda. Amda baya mjomba nisowee nisamee bwana. Hapo tu. Hai. Oi. Ile juisi sama kaduni nina shimejia nene. Ah, moja mbili kapita zilo moja ilo baba. Kama kawaida yako. Ile kana ibia hivi na ile kulicheki. Fungu kweli, nyungu hatari. Kani napita nita kuibia hivi ngambio oo naangalia wapi. Mimi hizo zinantokea. Ah, mara kibao mshikaji. Bana mimi je? Ah, mimi ndio noma sana, zinanikuta sana. Ah, stress. Noma sana. Mambos. Yeah, poa. Mark. Hey. Nakomba kidogo nimuongeze na wewe. Amna, niko busy napiga story na shukrani. Kesho kapi. Basi bana. Jo vile. We. Mbona mkazi ya mtoto wa kike namna ile rafiki yangu? Ni anazingua. Ah. Hadi anaharibia kwa Lucy mshikaji. Mwanangu, lakini umemfanyia kauzu. Yaani ukauzu sana, umemfanyia ukauzu. Shikamoo. Ah. Shikamoo zako utakunyima nini? Niambie kaka mambo, nikwambie mambo poa, au sio? Sio? Sasa unaenda? Okay, samahani. Ah bwana, nienda kula tafadhali. Babangu, nakuheshimu. Wewe ni mtoto wewe. Siko kwenye mood, please naomba niache. Tafadhali. Mimi mama ni flat, ni wangu ni mtoto wewe. Unapenda kwa nini? Unaye akati tamaa. Au ndio ana force tena duka la mbazi anaulizia vipodozi. Lakini sikizeni, light ingekuwa ni mimi. Mimi ningemalizana naye. Eh? Si unachapa tu afu maisha yanaendelea. Wewe unashindwa nini? Ana mapenzi hadi shetani mwenyewe anaogopa. Ananiharibia hadi kwa Lucy mshikaji wangu, afu Lucy wangu kesho tu anakuja. Umeona huyo? Ameshaanza mambo yake huyo. Ah,
bwana, msubiri kwanza, subiri. Kuna mmoja huyo. Mke wangu. Eh? Unakuja kesho? Sasa utakujaje kesho wakati mimi narudi kesho nyumbani? Usije bwana, mimi sinarudi kesho. Eh? Embo Kiberuka. Eti naye anataka kuja. Sasa anakuja kufanya nini huko bwana? Lakini sasa yule si mkeo. Kwa nini asije? Ah. Sasa aje kufanya nini? Bwana mimi atanisumbua, sitokuwa free kabisa. Unajua yeye hawezi kuwa mkorofi kama wewe, uko sawa. Mimi naamini wazi kwamba hakuna makubaliano yote yamepita. Lakini kama mngekuwa mmekubaliana vizuri, hakuna kelele wala singesumbua kama hivi. Ah, wewe unaongea tu mwangu. Wewe si unaingia kwenye ndoa. Sasa utajionea mwenyewe. Asa jefu unanitishare. Sio nakutishare, utajionea mwenyewe mambo ya kwenye ndoa yanavyokuwa. Mambo ya zipompa bomba. Zipompa rempa mpampa. Unanionea sana. Na kuonea kwa kipi? Unajua sisi ni ndugu kabisa, toki kuonyesha karibu wetu mbele za watu. Huna lolote, muhuni tu wewe. Uhuni gani nilonao mimi? Mimi ni binamu yako, hatuna undugu wowote. Sikiliza, sisi ni ndugu. Hapa tumekuja kwenye harusi. Wacha tumalize swala moja la harusi, mambo ya mapenzi yatafuata baadaye. Wewe ndio umeharibu akili yangu na wewe ndio umeanza, na mimi nakupenda sana. Umeharibu akili yako kwa kipi? Sikiliza, haya mapenzi, mambo mengine yatafuata baadaye. Wacha tufanye harusi, mambo mengine ya mapenzi yatafuata baadaye. Acha ujinga. Nilikuwa kwa Janet. Masaa mawili umekaa mbali na mimi manake. Baby, I'm sorry. Kwa hiyo hapo na wechukua hiyo sufuria. Nenda kajaze huko. Kajaze huko, alafu utapeleka kule. Habari za suluhu? Nzuri. Naona mambo si mabaya. Mambo si kupama moto huko ndani. Kupendeza, mashallah. Sasa si shughuli jamani, lazima nyumba ipendeze kama. Mane. Halafu ile kabati? Yeye kupashia moto vyakula. Ah. Sisi mpaka tukoke moto ndo usiga ugada jana ndo uchome na moto kubwa unabanika hapa tu. Ha! Na ili ili nini? Sanduku. Ndio mfuniko wake. Kama ile madeno ya kutengeza nywele mtio kwa kila kitu mkitoa nywele zimenyoka. Hii mashine ya kufulia nguo. Aka? Eh. Hata mjini na raha nyinyi. Hapo mnafua tu
Le mouvement, tokeni nje tuende mkafanye kazi, kuna kazi chungu mwenyewe za kufanya. Mnalala mpaka saizi inakuwa jamani wanake. Mimi nachotaka mimi amkeni tuende mkafanye kazi. Nyinyi amkuja hapa kuja kwa ajili ya kuja kulala. Kama mkitaka hivyo basi mzukie siku mbili mkakuja siku ya harusi. Sio mnakuja hapa mapema afu mnakuja hapa kazi ya kunywa pombe na kulala tu. Hiyo nafasi haipo. Hivi waume zenu nyinyi kama wanake mnawapigaga saa ngapi? Ndio nyinyi wanaume zenu kuja kuchukuliwa na mahausi gani mnaenda mnalia na njia? Nimeshamzoea huyu ameshakuja hapa nyumbani karibu mwaka mzima. Ana ugeni gani? Mwanamke hana ugeni akifika katika nyumba ya mtu. Jikoni anaingia, deki anapiga na nguo anafua. Hebu amkeni bana. Amke shangaa. Haya basi ndio haya, fanyeni haraka. Nakusubirini huko mimi. Sio mnajifanya mnalala hapa mnakuja huko sasa hivi. Debola. Ebu amka. Mimi lakini. Amka uniambie kwa nini umeiba hii keki? Hii keki mimi nimenunua kwa sababu watu wote wale hapa ndani. Wewe kwa nini umeikuja kuiba mmoja kuchukua unaila huko ndani? Sasa mimi ningefanya nini? Mimi chai na nyuma chai hajaletea. Sasa ndio uchukue keki yote hii kweli jamani Debora unakuja kula kama mimi nimekununulia wewe? Kwani keki hiyo haijabaki? Simebaki hiyo hapo. Wewe mimi usinitetee kiburi wewe. Kwanza amka ndani nje huko kuna kazi chungu za kufanya. Mama bora mkorofi lakini mimi nimelala nikuja kunyanusha. Alafu wewe unajua mimi nitakuflash wewe. Usiniletee jeuli. Toba tu, unifash uone. Jaribu uone. Unajua ni. Hebu amka bwana, amka utoke nje. Wewe umekuja kulala hapa ndani? Mama zako zimechanganyikia hapa. Sina sare, sina gauni la harusi, kesho sijui navaa nini. Wewe baada unisaidia mwanzo nikuje tena unaona. Yaani wewe mama sijui upoje. Sasa sikiliza, kwa sababu ya kiburi chako ningekwenda kukununulia nguo. Lakini kwa sababu una kiburi, sikununulii nguo na utavaa junia. Wewe unaifanya mjanja wewe. Wewe uweze kuchukua keki yangu uende kaile wewe. Mimi nimenunua kwa sababu watu wale kwenye harusi unakuja kujifungia ndani unakula mpaka unavimbiwa. Sasa ninaichukua keki yangu afu nikoni tena uje ulete miguu yako hapa. Nikaache kipande changu niachie hapa. Wewe shika dabu yako. Umenunua wewe. Unajua gharama yake hii?
Yaani mtani sio mpoye. Nakuja mnanisema sema. Nafika hapa tena bado tu. Asa mimi nikafanye kazi gani? Wewe uondoke ufanye shughuli zako kwani mtani sita mtu kaja kivyake. Fuatiliana tu. Fuatiliana nyumba ya kwako hii. Ya Tobi maana mimi na usafi na chake kia. Wewe msi sio kataza kuhusu Joy, eh? Sisi ni wanafunzi, inabidi tusome tuangalie maisha yetu mbele. Mambo ya mapenzi baadaye. Kwani wewe ile sindugu yako? Sindugu yako? Kwa nini unafanya hivyo? Lakini nampenda. Sasa, ukiendelea kunieleza ujinga wako unaonieleza, nitamwambia mama na mama mkubwa endelee. Sasa, kama ukitaka niseme, naomba uachane na huo ujinga na tuangalie shule. Umeelewa? Sasa sema umenielewa. Sakasi wako huko nje. Nye mnafafi kuandoga anifo fingua mnafufa hivyo fifupi jamani. Amoni ya hibu kule. Hey, mama wewe nene yanze gie nye. Hivi nye hila. Hata kuunge nene dile mwa jamani. Fingua jamani. Wewe. Uwe akili kwenye. Uwe akili. Hivi kwa saa. Umefanani kwenye harusi. Ufa nanda mtu. Hata mmoja kwenye harusi. Muna mtu umefanani kwenye harusi. Bado unafanya kazi za tua zuko kwa unakaa unafanya ba ya mtu. Bela ngombe ukiwa nayo haijifichi. Nakulo jana maisha mani na muziki. To make a lot and spend some kupona kuwasha switchi. Yogola shamba his turn to wear cap mbeni town na wiki. Switch ndo jina langu so niki switch that I Tim Kupoa, no my door was born to shine I. Na roll na mtoto mkali, yeah. Na muita shemeji, si waki sasa kibile. Na wala siye waki enyeji. Handsome, na jijua sijitaji kama omi. Ladies tell me I love that hand, where I want it. You sound like who, I sound like me. No mana kunikopi ni ngumi, usiye switch style and swag. Bado waka yule yule na umiza na minya na twist mule mule. Itikati zizili na moto siyo, badili na track. Kali kibidi zidisha sana yuri, ongeza sana ufundi. Dikeshe kama mbundi, tikila nyas bila waska. Mandate na pindi Mama kama jeshi la kamilika through ups and downs. Zile mwisho tutafika Mbeya City wakilisha rock. I can't switch up. Vuruga vuruga dunia zime tutushika. Wanasema mi bisho, yes bisho haswa. Yeah bisho haswa. Wananita mi bisho, yes bisho haswa. Mini bisho haswa. Nafuta kumbi kila barasa. Bisho haswa. Looking fresh all day nigga. Bisho haswa. Nafuta kumbi kila barasa. Bisho haswa. Looking fresh all day. Nimeanza kuona kwa TV kabla homes janunua. So ukiniona kwa TV usidhani kama unanijua. Naitwa Young D, asante kama unanijua. Now I kick around hadi haters wananijua. Ngoja kwanza nikwambie mziki ulivyo ntoa mbali. Toka hardcore mpaka leo na mwisho wa siku mambo yalienda kama vile tulivyopanga. Kwa hiyo wote tukawa tuko katika wakati ule ule ambao sisi tuliotaka. Ila Tobi leo breakfast yako ya kinyama. Breakfast flani na my very singi. Awezi kujia. Baby. Dunia hii.
Kipi kinachokufurahisha, kinachokuchekesha hasa? Kipi? Mwanamke vipi, mimi nacheka na maisha yangu. Kucheka nimeumbiwa, kwa nini sicheke? Eh, eti. Au bala. Kuna watu ajabu rafiki yangu. Nice. Aza unafikia kichukua hiyo, si kama tembo ndo kumbanyanya. Kwa nini upeni kunisikiza mimi mume wako? Yaani mimi siwezi kukaa peke yangu bila wewe. Sasa ungevumilia tu mimi ningerudi kesho. Eh? Au ndo umekuja unataka tutiane aibu huko? Yaani kama unataka aibu utaipata. Yaani mimi siwezi kukuacha. Yaani lazima ndio na wewe. Wewe mje na mke wote ile mizuri mimi nikakae na kusubiri nyumbani. Mume wako hivyo alivyokuwa mzuri. Wewe ah siwezi. Jamini. Asante sio kama sijaamini mume wangu, wewe mume wangu mzuri. Hebu angalia macho yako yalivyo mazuri mume wangu. Ah siwezi mimi bwana. Sikiza mke wangu. Hakuna mwanamke yoyote hapa mzuri zaidi yako wewe na ndio maana nikakooa wewe. Kila siku nikikauli nakwambia hakuna mwanamke mzuri zaidi yako wewe na ndio maana mimi nikakooa wewe. Kwa hiyo naomba kila siku uelewe hivi. Kweli na ndio maana niko na wewe. Sasa nipe hiyo hela na watumie akina mama kwa sababu wanataka kuja jionee. Sasa ndo nini nashindwa kuwasalimia watu? Baby, utaanza kumsalimia mtu mmoja mmoja kwa alimi nitaweza? Mchumba wangu mpendwa. Salamu lakini haina ufundi. Inahitaji busara na hikaya, sio? Okay, nitawasalimia. Sababu bado hapo tusinasioni sababu ya kufanya hii kwa mada. Sorry, kama nikosea. Nipe hiyo namba basi ni kutumia pesa. Okay. 06 52 6 10 6 2. Ah, nipo chumbani kwangu. Nikwambie Miriam, kama huyu yuko mundani umaya, siwezi kukaa, naondoka. Lucy, ama mbe ishe, nini? Kwe Lucy, please. No. Tommy! Mimi, naka! No, Lucy, please. Tommy, na mbaki! Please, please, please. Kwe Lucy, please, kukaa. Tommy, Lucy, na mbolo. Yani kama huyu yuko mundani, mi siwezi kukaa. Come on, excuse me. Siwezi kukaa, naondoka, bwani mbizangu kwenye mbani. Hey. Please, please. Ah, nisikize basi. Lucy, nakupenda, nima nimekuita hapa. Sina chochote kuhusiana yule. Wewe basi ukiwa unatoka si umpigie mje naye. Huko hamna mambo ya kadi, nani anakuuliza kadi mami bwana mpitie mje naye bwana. Sasa huko kadi nani atakuuliza? Huko hamna hata mambo ya kadi mama yangu bwana mpitie mje.
Yaani nakwambia wewe acha. Watu lakini nasikia wanakuja kuja huko nje. Mimi si unajua niko huko ndani. Ah, mimi si unajua mwanzo kujichanganya changanya na watu. Ingia. Sasa hizi shangazi? Nzuri. Mimi nimekuja toka jana, sija kuona. Kumbe ulikuwa ndani eh? Nzuri. Umependeza. Tobia ndio kuchagua jamani. Mimi naitwa Debora, shangazi yake mumeo anayekuoa kesho. Tobi. Mimi natokea huko Kilombero. Alikwambia gana lima mpunga eh? Mimi ndo nasimamia. Shangazi bwana. Mimi niko nje. Unapendeza? Una pose. Ya papa nisha kamilika tayari. Mependeza. Sasa, unajua hivi afudabidi uleke pale, ulipotingenezea pale. Yeah. Baadaye pa kutokuwa na movement ya wageni wengi wanaingia na kutoka, wanaweza kujaribu. Ah, haina shida, haina shida kabisa. Lakini umejitahidi mambo nzuri. Kazi professional zetu. Kazi professional zetu mama hizi. Haina shaka basi. Hai, basi baadaye usisahau kulitoa. Haina shida, basi mwe niendelee na maandalizi mengine. Hai, hai. Zuri. Umeliona eh? Mwenzangu. Mko wako ndivyo alivyo? Amefanyaje? Nimetoka hapa nile kumsalimie kule juu. Alivoniyali, nimekoma. Kwani ukumzaba vibao? Ungemzaba vibao jue wewe ni nani hapa ndani. Hakujui yule wewe. Hivi ndo tabia yake au? Mimi nusu najua mashangu na mwishi. Mimi ukendetea ukumbavu na kuzaba vibao. Sasa nakushangaa wewe kwani ulimwacha? Sasa na wewe shoga yangu. Wacha ukushushue kama sio mbea kitu gani. Kutoa hivi mguu wako mguu mosi mguu pili nyapo nyapo kwenda kule ni kitu gani? Kilichokupeleka? Kama sio mbea. Umdani bwana ah. Kidogo hata kunishushua huku nashushulia huku nashushuliwa ndo nishaamua. Mimi nimeenda niende nikamsaminishe kama anafaa kuolewa au hafai. Sasa hicho wewe ndio kilichokupunza. Wewe ndio kamsaminishe wewe ndio unayemuoa. Anayemuoa ameshamkubali ndio atakuwa mke wake. Wewe kinakusikia kitu gani? Na wewe saingine yakukute wewe. Yani huyu ndenja huyu kazini. Eh. Yani kaka umbe. Eh, mtoto wa kike. Mwingine uachage. Hii nyumba bwana hii. Ah mimi ndo nishaamua mimi nafanya yangu mtajua yenyewe bwana. Kwani Urusi ni nani hasa paka mimi anaanza kuniongelea? Si mpumbavu mmoja tu. Kwanza mimi wao bwana yake mimi unafikiri mimi nina shida naye? Jamani calm down. Who is she? Sio lolote sio chochote. Ah kutisha kitu gani? Hivi unajamzoea tu? Unajamzoea? Sio kumzoea kwa sababu ananiongelea zifu kama yeye ni huyo bwanake ni bonge la bwana. Kumbe pumbavu tu wote mapumbavu tu. Huyo bwanake mimi nikitaka kumweka hapa sina muweka dakika sifuri. Sijataka tu kufanya umalaya wangu. Chana hii bana. Kutisha nini huyo ana lolote bana? Kutisha kitu gani? Umemzidi uzuri, umemzidi kila kitu. Sana kutisha nini? Yule anakuogopa. Anahisi labda ukitokea hivi bwana yake yupo, utamchukua kwa sababu unajua wewe naye kaa jini. Ukitokea hivi mtu anashtuka. Hivi amwezi kufikiria kwamba huko ndani kuna watu wamepumzika.
Can't you have a manners even for a minute? Atutaki hizo kelele zenu, please. Stupid girls. Hey! You! Hey, please. Unajua mimi sometimes I don't know serikali. If serikali shidaje kumchukua kumpeka makumbusho. Wote ni wa mimi. Sasa ni kwa kimunisho chao. Tumbaya sio kama kumiti. Amwezi kutulia kwa mimi. Kapita usio kama jesiri. Jesiri kukuta. Tumia shoko kule. Na huyu akio akiolewa huyu. Mpito kamye kwa ule mme wake. Mpambio, enu utakika mbukusha. Misi ni anapaya nini gini. Unajua ya kitana usuku waza kumbia. Shireke! Shireke! Mpaka nimeza kusheka. Shireke mbamu. Yani misi juu hata ule Janet amekuja kufanya nini. Yani simpendi, sitamani hata kumuona. Natamani kesho harusi tu ifike niondoke zangu. Lakini mama, wewe umenifuata mimi. Hata kama Janet na Miriam wote ni wanafiki. Bora sasa hivi niwe na kazi zangu ndani na shinda na wewe. Kama upo nitalala. Sawa. Alisinya kesho tu. Tukimaliza faster tunasema. Au? Ndio. Hii kwa ndo unamenya kesho. Tafunika vipi? Na kwamba nimepanya nitafunika hadi bibi harusi wenu. Sasa hii tunafanya. Inakaa shingoni, mkoloni. Acha. Kwa hivyo. Nice. Zuri lakini. Yeah, very beautiful. Come on. Thank you. Okay. Mm-hmm. Okay. Jamani nina shida mwenzenu. Sijui mtanisaidia. He, kuna nini tena? Nani nenda mjini kesho akaninunulie nguo ya harusi. Wewe subiri harusi tu. Hata nenda mjini. He, mwenzangu, hii harusi yenyewe ishaanza kunitia kiwigu, maana naona hata sielewi. Ah. Umechoka nini kuna nini? Mwenzangu, kielele changu umbea. Kwatu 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 kwenda kumzamia bi harusi. Toka nimefika sijamuona, ndo nikamuone tena. He? Alivuninyani. Nimekoma mie. Unajua anambia kitu cha maana, kwa anambia huyo kinyago. Ana nini cha maana? Ana sura kama ngumi. Mimi nishamwambia ubora ni makumbusho tu akakae. Hamna bibi harusi hamna ni asikutie stress kama ni yule. Anakupa stress za nini yule? Na ile sura yake jamani, kwani analinga yule lakini? Hivyo bibi harusi mwenye kabila gani kwanza? Maana? Wewe na umezidi umbea. Sasa kabila na usuni, kabila utajua kesho kwenye harusi na usuni. Wewe. Sasa hapa mimi nimefuata kusherekea au tumefuata kudaiana madeni? Unisaidie hela yangu. Unanipa unipa. Tena wewe usitaki kunifanya pungu wani wa akili mimi pungu kuliko wewe. Mimi hapa nimekuja kusherekea bibi eh. Kufurahi na kujiashoto nataka kuchanganya. Hebu nipe. Wewe mama bibi harusi. Mama mwenye nyumba. Wewe. Wasiwasi wangu mimi ni kwamba huku nahitaji step page. Lakini wakati huo huo huko swala la video linaendelea. Wewe utajigawaje? Kwanza zinahitajika kamera 4. Ya na screen 4 ambayo moja tunafunga upande wa huku, nyingine tunafunga upande wa huku. Kila kitu kitakuwa kinaonekana, matukio yote. Okay, ambao screen unazifunga double. Double. Yeah. Sala gharama. Gharama sio tatizo bwana. Tushafanya hizo kazi mimi naye. Nafikiri atogombana. Ni ndugu yako lakini nahitaji discount. Naelewa, naelewa sana. Samani na shida naye mamoja. Debora, hata kusalimia unashindwa, unaanza na shida tu sio? Nitakusalimia tu, nitakusalimia. Sasa hizi. Na shida na wewe. Nitakwamkia tu. Uwezo. Nikambie. Haina shida. Shikamoo. Shida gani? Nisaidie mwenzio, sina nguo ya kuvaa kesho harusini. Hiyo nguo kuna sehemu umeiona? Au kama umeiona shingapi?
Eh, sasa. Kule dukani nimepita nimeziona. Mimi navaa tu magauni yale ya kitoto hata sio bei sana. Gauni 20,000, kiatu 10,000, kusuka 20,000. Hata sitaki hela chips na soda hata si. Mimi nakunywa juice tu siku moja moja. Kwa na juice nataka hapo, sio? Si, wewe nisaidie tu hiyo hela nikanunue nguo. Asante. Asante. Salimia. Shikamo. Shikamo. Satanita. Sasa unaogopa kitu gani? Wewe jioni ulivyokuwa mkubwa afume mdogo. Kwa nini usifuate wakubwa wenzio? Hizo falsafa za kizamani mshikaji wangu. Siku hizi mambo yamebadilika. Hata ng'ombe anamla bata. Sio unanielewa vizuri? Yaani ninachomaanisha ni kwamba mapenzi yachague sio mtu mzima huyu mtoto, sio unanielewa vizuri? Yaani vyovyote vile fresh tu. Cha msingi mapenzi, watu kupendana, watu kupeana raha duniani. Sio unanielewa vizuri? Hebu sikia kwanza. Nige namba yako ya simu. Sina simu. Ambao atakunibania rafiki yangu, ambao atakukutesa moyo wangu mtoto. Andika namba yako bana. Sina simu. Sasa sikia basi. Kama tunaweza tukaonana leo, mimi na wewe tukachomoka mara moja tukaenda tukazungumza sehemu kimya, hamna hata watu wanasemaje? Sitaki. Usipige kelele basi mpaka nifikie. Sitaki. Afu mtoto wewe. Wewe mtoto, nitakununulia simu. Dada, nitakapa varanda hapa, uleni hapa. Kuna vipi? Eti mkwala nitala nitakafuka na mbeche bada yetu uleni kule. Wasemaje wewe? Ndiyo, eti kanitongoza kule nyuma. Kwani ala ni ajui kama ni ndugu yake jamani? Yuko wapi? Yuko kule nyuma tena mbezi, mimi ananipenda kati mimi mtoto afu yeye mkubwa. Kumbavu mkubwa huyo. Semaje mshenzi? Kile mawe chemba. Kile mawe chemba ni aibu. Sasa wewe kule mfanye kitu gani kule ndani? Eh? Mfanye nini kule? Yule msichana tu mdogo bado. Eh? Yule ni muongo. Fika unajua mjomba, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini fanye hivyo? Yule hawezi kuwa muongo. Wewe umemtongoza kule ile mtoto. Hapo tunapenda kutongoza mtoto havina akili kichwani bado. Sasa yule kama mke wako anafahamu ile tendo. Huwezi kuona kama tu kwa mambo makubwa sana hapo. Mjomba sikia basi. Mimi naomba mambo yaishe sawa. Sitorudia tena. Hivi kaka mjomba wewe, midafu yote hiyo uoni sambi kwa kweli? Mtoto ukidoto kidogo kama kile amoni sambi hivi kwa Mungu nyinyi? Alafu wewe. Sasa nani atakusema nini? Atakusema nini? Eh? Wala kusema nini? Kunifuatafuta nyuma tu kama mzimu, watu twende. Twende. You're fine.
yuko kule nje anataka mimi nitongoza. Yaani yuko mali ndio. Yupo. Yuko wapi mshenzi? Kwa. Yuko kule nyuma anataka kati ya mkubwa afu mimi mdogo anibeta ananipenda. Ah! Yuko nyanyuka vloga. Usiende. Ah, ndio hivi mama muingilia tu sauti yake je sikii. Rudi. Huko. Okay, bye. Say bye. Kwa TV, kabla homes janunua. So ukimeona kwa TV, usidhani kama unanijua. Naitwa Young D, asante kama unanijua. Now I kick around D, hadi haters wananjua. Ngoja kwanza ni kuambie mziki ulivyo ntoa mbali. Toka hardcore, mpaka leo naitwa sukari. Toka enzi baada ya show, promoter haonekani. Toka sijui kusu promo, mana logo ijulikani. Ila nashukuru Mungu alinipa kila nilichotaka. Japo sikushiba ili niongezea nguvu ya kusaka. Sikukata tamaa, kuna wenzangu wanapata. Japo nilianza kuwa star kipindi wao midananda. Saivi wananiita rockstar, wengine mimi show. Wengine wananiita rasta, man kwenye road. Haki ya Mungu nimewakamata, wanatapatapata. Ukichapa lapa lazima utadapwa na paka rapa. Wanasema mi bisho, yes bisho haswa. Yeah, be sure that's why. Wanna meet a me, be sure, yes, be sure that's why. Me, be sure that's why. Put the poopy gill up at a side. Be sure.